Na bila shaka mzima buheri wa afya mtazamaji na mfanyaji swai GTV. Yangu majina ni Abdi Mpehe. Kuelekea Disemba 28 katika Siha Afya Marathon ambapo tuna mbio ambazo zinalenga kuhakikisha zinatoa elimu kuhusiana na ugonjwa wa TB. Tuko hapa katika hospitali ya taifa ya magonjwa ambukizi ikifahamika kwa zamani kidogo kama hospitali ya taifa ya ugonjwa wa TB. Tutazungumza na mkurugenzi ama mganga mkuu wa hospitali hii. Tutaeleza mambo mengi kuhusiana na hospitali hii lakini pia kuhusiana na ugonjwa wa TB. Ungana nasi kupitia Swai GTV, kuna mengi sana ambayo tutakujiza. Asante sana, naitwa Abdi Mpehe. Swai GTV. Na mwariani mtazamaji wa Swai GTV, bila shaka mzima buheri wa afya. Yangu majina ni Abdi Mpehe. Mwanzoni kabisa wa mwezi wa 12 mwaka 2020 tuko wilayani Siha mkoani Kilimanjaro katika hospitali ya magonjwa ya maambukizi ya taifa, zamani kujulikana kama Kibongoto National Tuberculosis Hospital, hospitali ya taifa ya ugonjwa wa TB iliyokuwa huko Kibongoto. Ni kusihi tu endelea kuwa nasi, kuna mengi ambayo tutakujuza kuhusiana na ugonjwa wa TB, lakini kubwa zaidi ni kwamba tarehe 28 Disemba mwaka huu tuna mbio za Siha Health Marathon ambazo lengo lake kubwa ni kuhakikisha zinakuza uelewa wa watu kuhusiana na ugonjwa wa TB. Zenye kauli mbiu ya kimbia nasi, pambana au tukomeza ugonjwa wa TB. Asante sana kwa kuwa nasi. Hii ni Swai GTV, mimi Abdi Mpehe. Katika hospitali ya magonjwa ambukizi Kibongoto tuna mganga mkuu wa hospitali hii, atajitambulisha lakini pia atuelezea nini hasa kinafanyika katika hospitali hii. Karibu sana. Asante sana. Nashukuru. Nashukuru ndugu zangu kwa kuja kutembelea hospitali hii. Angalau kuja kujua kazi zinazofanyika hapa. Na tutumie fursa hii hii kuelimisha jamii juu ya shughuli zinazofanyika hapa. Ninaitwa Kisonga Riziki, mganga mkuu wa hospitali ya Kibongoto. Kama awali ambavyo ulishasema, hii inaitwa hospitali ya magonjwa ambukizi Kibongoto, zamani ikifahamika kama hospitali ya taifa ya TB. Hospitali hii ina historia ndefu kidogo. Ilianzishwa mwaka 1926 kama kituo cha kutibu kutibu wagonjwa waliokuwa na TB. Kipindi hicho, miaka hiyo ya awali, kulikuwa hakuna dawa za kutibu TB. Hivyo mwaka 1952 ugunduzi wa dawa ulipopatikana, na ilipojulikana kwamba TB inatibika kwa mchanganyiko wa dawa ya zaidi ya moja, ndipo hospitali hii ikaanza kutambulika kama hospitali ya kutibu TB. Na ilikuwa ni hospitali ya rufa kwa kipindi hicho. Kipindi hicho ilikuwa inatoa huduma kwa wagonjwa kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki, Kenya, Eritrea kipindi hicho, Somalia, Uganda, Ethiopia. Walikuwa wanakuja kulazwa hapa kwa ajili ya kutibiwa TB. Na tulipopata uhuru, hospitali iendelea na jukumu lake la kuendelea kutoa huduma za TB mpaka miaka ya 1980. Na karibia ipoteze umaarufu wake kwa sababu miaka hiyo tayari nchi ilisha na dunia nzima ilishaanza kuona kwamba ugonjwa wa TB umeanza kupungua. Lakini baada ya kuibuka ugonjwa wa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa watu, dunia ilianza kuona ilianza kushuhudia ongezeko kubwa sana la wagonjwa wa TB. Na katika historia ya magonjwa ya TB, mwaka 2000, miaka 1998 mpaka 2000, dunia ilishuhudia kwamba kulikuwa na wagonjwa wa TB ambao walikuwa wakitibiwa na dawa za zilizokuwepo walikuwa hawaponi. Hivyo walianza kuwa wanapata ugonjwa wa kifua kikuu sugu. Hivyo vimelea vya TB ambao vilikuwa mwanzoni vinatibiwa na dawa za kawaida za TB vilianza kupata usugu na kusababisha wagonjwa kuto kupona. Na ndipo ikatangazwa duniani kwamba tumepata nasema mlipuko, tunaposema outbreak, tunaposema mlipuko wa usugu wa dawa za TB kwa vimelea vinavyosababisha ugonjwa wa TB. Yani kwa lugha nyingine wanasema drug resistant tuberculosis.
Na ndipo serikali ilipoanza kuweka juhudi za kuanzisha huduma hii, maana hata Tanzania tulikuwa na wagonjwa waliokuwa na TB ambao haiponi, walikuwa wanaitwa almaarufu wagonjwa wenye chronic TB, na ndio waliokuwa wanaletwa hapa wanalazwa huko wodini, lakini kulikuwa hakuna tiba. Tushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana mwaka 2000 na kuanzia mwaka 2004 na 2005 walichagua hospitali hii kutumika kama kituo cha kuanzisha tiba ya kifua kikuu sugu. Na kwa sababu kuna masharti ili uweze kipindi kile, shirika la afya duniani lishaweka masharti yake kwamba ili uweze kuanza kutibu kifua kikuu sugu katika nchi yako, lazima kuwepo na mifumo imara ya kudhibiti TB ya kawaida pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na ndipo ambapo katika kipindi hicho nchi yetu ilikidhi vigezo vya kuanzisha tiba ya kifua kikuu sugu miaka 2007, na serikali hapa kwetu ikapanua, ikajenga wodi za kulaza wagonjwa hao ambazo zilikuwa special kidogo, ikaweka mifumo, ikaongeza watumishi wenye weledi wa kuweza kutoa huduma hizo, ikajenga maabara ambayo ilikuwa na uwezo wa kugundua vimelea vya TB na kufuatilia mwenendo wa tiba ya kifua kikuu sugu. Na mwaka 2009 tulianza rasmi kutibu mgonjwa wa kwanza, ilikuwa Novemba. Na mpaka sasa, tangu mwaka 2009 mpaka sasa, tunaendelea kutoa huduma hizi za tiba ya kifua kikuu sugu. So ukiangalia historia ya TB katika nchi yetu kwa ujumla, TB sasa hivi inatibika mahala popote, kutoka kwenye ngazi ya jamii mpaka kwenye ngazi ya rufaa ya taifa ambapo ni hapa. Ngazi ya jamii katika maana kwamba wagonjwa wakishagundulika kuwa na TB ya kawaida, ambao hawana changamoto yoyote ile, wana usaidizi wa tiba, kuna msimamizi anayemsimamia katika matibabu, basi wale wagonjwa wanatibiwa katika ngazi ya jamii. Hivyo wanakwenda hospitali, wanachukua dawa nyumbani, kuna kuwa na msimamizi ambaye anawasimamia kuchukua dawa. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata matibabu au matokeo mazuri ya tiba. Hivyo ukija kwenye ngazi ya rufaa sasa, kama huku Kibongoto, manake wagonjwa wengi wanaokuja kulazwa hapa ni wale ambao wanakuwa na changamoto tu nyingi nyingi ambazo zinahitaji rufaa, ziko nyingi nyingi tu ya Sasa umetuelezea kwa sasa ugonjwa TB unatibika kuanzia ngazi ya jamii, kwa maana katika vituo vyetu vya afya, mpaka ngazi ya rufaa. Labda kwa maelezo ya kujitosheleza, tufafanue sana ugonjwa wa TB, unasababishwa na nini, unaambukizwaje, dalili zake, na vipi watu wanaweza kujikinga, kujiepusha na ugonjwa wa TB. Asante sana. Ugonjwa wa TB au ugonjwa wa kifua kikuu, ugonjwa unaosababishwa na vimelea vya wadudu wanaoitwa Mycobacterium tuberculosis. Sisi tunaita huu ugonjwa ni ugonjwa wa muda mrefu, au kwenye mabano tunasema ni chronic infectious disease. Ni ugonjwa wa muda mrefu ambao unaambukiza, unaosababishwa na mdudu anaitwa Mycobacterium tuberculosis. Sasa maeneo gani katika mwili yanaathirika? Ugonjwa huu wa TB au wadudu hawa wa TB wakishaingia mwilini kwa njia ya hewa, pale ambapo una mtu anakaa na mtu mwenye wadudu hao ambao hajaanza tiba, akikohoa au kupiga chafya, wakati mwingine hata kuongea kama tunapoongea hivi, anaweza wadudu wakatoka wakaenda kwenye hewa, wakaanza kusambaa hewani. Mtu mwingine akaingia katika chumba kama hiki, akavuta ile hewa, anaweza kaambukizwa wadudu hao. Na anapoambukizwa wadudu, haimaanishi anaugua, anakuwa na wadudu mwilini. Kwa kitaalamu anaita anakuwa infected na wadudu wa TB. Sasa lini huyu tunaanza kusema ni mgonjwa? Tunaanza kusema ni mgonjwa pale ambapo anaanza kuonyesha dalili za kuumwa. Kuna mazingira ambayo au kuna visababishi vinavyosababisha mtu
ambaye ana vimelea vya TB kupata ugonjwa. Kikubwa zaidi ni pale mwili unapokuwa kinga zake za mwili zimeshuka kwa sababu yoyote ile. Kama nilivyosema awali, HIV ilipoingia TB ilianza kupanda. Na HIV kama vimelea virusi vinavyosababisha kupungua kwa kinga ya mwili, basi vikishashusha ile kinga ya mwili, huyu mgonjwa, huyu mtu ambaye alikuwa na vimelea vya TB, sasa anaanza kupata ugonjwa wa TB kwa sababu kinga zake zinakuwa zimepungua. Katika hali ya kawaida unaweza kuambukizwa wadudu wa TB, lakini mwili wako ukiwa na kinga imara unaweza kuondoa wale wadudu. Au wadudu wale wanaweza kukaa sehemu wametulia, wanasubiri siku ya siku kinga zako zishuke waanze kuleta matatizo. So HIV ni ugonjwa, ni tatizo moja hapo ambalo linasababisha kinga ya mwili kushuka na wewe kupata TB. Lakini tunazungumzia lishe. Mtu anapopata lishe duni au malnutrition, napo kinga zake za mwili zinakuwa zimepungua. Hivyo kusababisha, kama kulikuwa na wadudu wa TB, kasababisha wale wadudu wa TB waanze kuzaliana na baadaye kumsababishia ugonjwa. Hayo kuna sababu nyingine, tunazungumzia magonjwa yanayoathiri njia ya hewa, yani mapafu. Kwa sababu tunasema hawa wadudu wanaingia kwa njia ya hewa. Wakishaingia, baadaye wanaweza kusambaa sehemu yoyote ile ya mwili isipokuwa nywele zako na kucha. Manake kisichoathirika na TB ni kucha na nywele tu. Lakini vitu vingine vyote vina uwezo wa kuathirika na TB. Macho, ngozi na nini. Sasa njia ya hewa inapokuwa imepata changamoto, iwe kwa sababu zozote, kuna watu wanavuta sigara, watu wanaovuta vumbi, lio inatokana na machimbo, lio inatokana na ponda kokoto, lio inatokana na kufanya kazi kwenye eneo lote la vumbi, ikisha haribu mapafu, manake kinga ya mwili kwenye eneo la mapafu inakuwa imeharibika. Hivyo ni rahisi wewe kupata TB, ugonjwa wa TB. Jambo nyingine ni sasa hivi kuna matatizo mengi ya saratani. Sasa matatizo ya saratani, kuna tiba ambazo zinatolewa kwa ajili ya kutibu saratani. Zile tiba huwa zinashusha kinga ya mwili. Mtu akishakuwa na kwenye tiba ya saratani, anatumia dawa zinaitwa chemotherapy, radiotherapy. Basi kinga ikishashuka, inaweza ikamsababisha kama alikuwa na wadudu wa TB wakalipuka, au akiambukizwa wadudu wa TB kipindi kile yupo hivyo, anaweza ikamchukua muda mfupi sana yeye kuanza kuugua TB. Lakini kitu kingine ambacho sasa hivi kinakuja ni haya hii tiba ya figo ambazo zinashindwa kufanya kazi, inaitwa renal transplant, kupandikizwa figo. Ile nayo anakuwa anatumia dawa ambazo zinashusha kinga ya mwili. Uwezo wa kuambukizwa TB ni mkubwa. Lakini tuzungumzie katika jamii nzima, makundi ya watu ambao tunategemea kinga za mwili kwa zimepungua. La kwanza ni watoto wadogo chini ya miaka 5, au katika hatarishi sana ya kuweza kupata ugonjwa wa TB kwa sababu kinga zao zinakuwa. Lakini kuna makundi ya wazee. Wazee umri unapozidi kwenda, kinga nazo zinakuwa zinapungua, hivyo inakuwa rahisi sana kuweza kupata maambukizi haya ya TB. Na sasa dalili zake ni zipi? Dalili za ugonjwa wa TB, tunasemaga kuna cardinal symptom. Cardinal ni vitu ambavyo ukikiona hicho ndicho. Sawa. Nasema mtu anapokohoa. Zamani ilikuwa kwa muda wa wiki mbili, lakini sasa hivi tunasema anapokohoa kwa muda wote ule. Akijumlisha na hicho ambacho nilikisema mwanzoni, vile viashiria vya mtu kuweza kuugua. Lakini wengine wanapata homa. Wanasema homa za vipindi vya jioni, homa zisizoisha, unachukua panadol na meza, lakini bado tatizo linaendelea. Kuna wakati mwingine kuna homa ambazo usiku zinaambatana na mtu kutoka jasho jingi sana. Nyingine ni kifua kuuma. Nyingine ni kupungua uzito usiokuwa na maelezo yoyote. Lakini dalili nyingine ambazo zipo zinategemeana na tatizo liko eneo gani. Maanake kama TB unaanza kupata tatizo la TB ya mifupa, utegemea utapata maumivu kwenye mifupa. Sana sana tunachokipata kwa wingi sana ni
sehemu ya mifupa hii ya uti wa mgongo huku nyuma, ambapo mtu anaweza kupata ugonjwa TB ya mifupa, lakini tunaita Port's disease iko huku nyuma. Lakini mtu anaweza kupata TB ya ngozi, manake unakuwa mtu anaonyesha kidonda ambacho hakiponi kwa muda mrefu kabisa. Lakini mtu anaweza kupata TB ya eneo lolote lile, ziwa, jicho, utumbo na sehemu zozote. Sasa hii inategemeana na wewe, ukimuuliza mteja wako akakueleza haya matatizo amekuwa nayo kwa muda gani, ameshatibiwa. Hivi ndio vinaweza vikatuletea viashiria vya kusema hebu tuanze kusema hapa kunawezekana kuna jambo ambalo linahusiana na TB. Tunaweza kutegemeana na maeneo ambapo TB inaweza kuwepo, lakini kikubwa zaidi huwa inakuwa ni TB ya mapafu. Okay, asante sana. Tumeona umetaja makundi mbalimbali ambayo kwa hakika ndio yapo katika hatari ya kushambuliwa na ugonjwa wa TB. Ninatamani kufahamu mpaka sasa TB imekuwa na athari gani sana katika ngazi ya taifa, kwa maana ya idadi ya watu ambao bado wana maambukizi ya ugonjwa wa TB, lakini pia namna gani imeweza kuathiri katika ngazi ya taifa. Asante sana. Ya, kama niseme tu kwamba tuna aina mbili za TB. So kuna TB inayoathiri sehemu ya mapafu na TB ambayo iko nje ya mapafu. So kwa kitaalamu wanaita pulmonary tuberculosis na nyingine inaitwa extra pulmonary, nje ya. Swahili TV. Kama wiki mbili zilizopita tulikuwa na marathon za mtindo huu ambazo zinazungumzia kutokomeza saratani Dodoma, ambapo mheshimiwa makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu alikuwa mgeni rasmi. Leo hii mnakuja na ubunifu wa kuhakikisha kwamba TB inatokomezwa. Lakini si hilo tu, mnakuja kufanya marathon. Mbio hizi za marathon zitakuja kufanyika katika wilaya yetu ya Siha, ambapo ndipo hospitali ya taifa ya kutibu magonjwa ambukizi TB ikiwepo imekuwepo hapa. Hivyo nichukue nafasi hii kuhamasisha wananchi wa Siha, wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro, nchi yetu yote kwa ujumla, pamoja na mataifa mengine, kuja kushiriki mbio hizi ambazo ujumbe wake ni kutokomeza TB. Ugonjwa wa TB unaathiri mapafu, na njia mojawapo ya kuweza kuepukana na magonjwa haya ni kuhakikisha kwamba mapafu yako yanakuwa na usalama. Usalama ambao unajengwa kwa sisi kufanya mazoezi. Lakini tunakuja kupiga jiwe moja hili, nataka kupiga ndege wawili. Ugonjwa wa kuambukiza wa TB, lakini wakati huo tutakuwa tumetoka tu kwenye shughuli za sikukuu za Christmas, mili yetu itakuwa imeongezeka, tutapungua uzito ambao tutakuwa tunapambana vile vile na magonjwa yasiyoambukiza. Hivyo nipongeze na nizidi kuhamasisha kila mtu aweze kushiriki. Mwenye uwezo wa kushiriki marathon hizi za kilomita 5 ashiriki pamoja yeye na familia yake. Lakini mwenye uwezo wa kukimbia kilomita 10 ashiriki, na mimi mwenyewe nitashiriki kilomita 21. Naamini kwamba jamii nzima ikifanya hivi angalau mara moja kwa mwaka tutapata matokeo makubwa sana. Lakini tufike hatua tuhamasishe hizi mbio ziweze kusambaa sehemu zote, kwa sababu TB haiwezi kutokomezwa bila watu kupata uelewa. Najua hii ndio njia moja wapo ya uhamasishaji wa kupambana na kifua kikuu nchini na duniani. Asante sana.